kitufu. Na wale wanjogeza mdiro liyange, maiti wegalamide. Nyeziri mbishima anga kubanga zake shigende zirua. Kali, kakana yari gende dekaba antu vangi. Kondabi kaba antu limbade jembala wamu. Awa bavandi mibajia kusechi kowe. Nyenga tofu mba, na uba kugenda. Bona, abarumu nupu, bona, bana vangi nibija kuruga, imuja kurora. Nyo ndiyo ni sensela na vana vangu, vana unimbaita ni. Ha? Grupu ya chagwaranyi teroho, ninja kujimaraho. You just wait. You,